Na mimi nasema, I want to say here today, hata kama tuko na shida kotini, na mimi I want to appeal to the Chief Justice, Lady Justice Martha Koome. Wewe Martha Koome ni mtoto wetu hapa katika Mlima Kenya. Imekuwaje koti zako, watu wote wakiwa wako na ile pombe baya, wanaenda mnapatia order waendelee kuuza sumu kwa watoto wetu. What has happened to our judges? How do you allow people to continue selling poison to our children? I want to ask Lady Justice Martha Koome and the judges, huyo mtu amepelekwa kotini mara 13 mkamwachilia. Saa hii watu wamekufa 23. Chief Justice and the judges of Kenya, what will you tell the people of Kirinyaga? Mtatuambia nini watu ya Kirinyaga? Na mimi nataka niulize majudges wetu, wakuwe patriotic na wakuwe reasonable.